grateful at home? Ni wapi? Mimi natoka Bungoma as my homeland. Mm-hmm. But naishi Mombasa. Unaishi Mombasa? Naishi Mombasa. So Eldoret kwa kikazi? Mzai. Eldoret niko shule. I'm a student in Cambridge University of College. Mm-hmm. Taking mass communication as a course. So, ulisomea wapi? Primary, high school? Primary school nilisomea Chepkaka Boys Primary School. Mm-hmm. Then nikaenda Chepkaka Boys kwa wapi? Chepkaka Boys kwa Bungoma. Bungoma County. And then after that nikaenda high school ambayo ni Friends School Kimalewa. Mm-hmm. Then high school hapo nilimalizia mtazamo wa JCSE. After that, you can join. So after that, you can join Cambridge University College. So sasa hivi niko semester. Proceed with my education. That's okay. So mimi nimeona video zako pale YouTube unaimba tu vizuri. Ulikuja kugundua lini that unaimba and what as in hizo wimbo zako zinamaanisha? Basically kwa nyimbo zangu unaona ni kama zile hazini zina base love sana. Yeah. Na ile love inabizua kwa wale wasio na watu. Na the my first song inaitwa One More Time. Uliachwa. Niliachwa for real. Actually that song is based actually a reality. Based on a true story. Yeah, nyimbo zangu ziko fit. Natambua kuna wasio wangu wananisupport kule nje ambao bana unapata comment pale wanasema bro keep on moving, keep on moving. Hasa nashukuru sana manake wanani motivate niendelee kufanya ile kazi. Mm-hmm. Of which naifanya kaa Asia, but kuna wasio wanachukua message na huwa na deliver message, you know, understand? Mm-hmm. Hey, kitu kama hiyo. Na mbona ukaachwa? Bana, hizo issues bana. Unajua tu issues za washi bana, nyinyi mko wengi watu wazuri bana. Ukicheki ati hasa sector pale maybe ulishika simu yangu ukakonfirm pale nimeambia mtu hi babe, hii inakuwa issue. Sasa unaona pale. Sasa mbona unaita mwingine babe? Hadi mimi siwezi kubali. Hapana, si ni vile tu yani umezoeana na mtu tuseme kama wewe uko na friend, then ni mmezoeana sana. Unaona hata unaweza muita my dad, kitu kama hiyo tu. Then sasa my babe alikuwa ambaye mtu nimeosa na from 4. From 1 nimekuwa na yeye till from 4 ndio tuliachana. Sasa nikaimba hiyo ngoma kwa emotion. Ili ni uma sana. Tokea mtu wadogo that is mpaka kumamiliza form 4 and then during that time ya kuenda kufanya form 4 kuna niambia nitakwambia kitu after tumemaliza paper. Sasa kuna nisiweze nap sana. Mm-hmm. And then after nimemaliza mtihani wangu then nikaenda kwao akaniambia actually I'm sorry to say this story yangu na wewe ishaisha. Yeah. Na hivyo ndio alienda, hivyo ndio aliniacha na ikakuwa tu hivyo, nikasema ishakuwa. Nikajaribu kutafuta mbinu badala ya mimi kumrejesha back kwa taifa kuwepo. Sasa ikakuwa tu hivyo, ikabidi nimeimba. After kuimba hiyo ngoma natumaini imfikie bado tena hiyo kumfikia, nikaimba tena nyingine arudi na kuhitaji. Bado. Sasa nikaona sasa yeye like ako wapi yeye haizi pata hiyo message. For now pia ako shule. Na mbona hajapata? Sijui ama kama ameshapata basi ana rada yangu yeye analenga juu ashanieleza kwamba sitaki rada zako nikae bana iko tu hivyo sasa mimi na ama acha ikae jai there is no way actually mimi naweza force love sasa acha ikae tu kae ilikuwa imepangia bana nisikwe na yeye acha ikae tu yeah fine thank